lazima uambie mama tell me mwana hamburgerizini ambas kuzina alipati mlete bawa mekade ya mabawa wa mtavavo ifori atiri e wakazi mpaka ya tribele mwana shtuzo zinza toro loko wengo kasuarva mabawa tujwari te mapistula turuwa to wengo kasuarva shtuzo watijwari la polisi skyo bichuguli ya shtuzo ambia kama nisungbe skyo mwazo fucka ewa skyo urishikita peka arti yote nuru nikava wana tari mwama hana tumre mao Masih tak lesu perkem perlis tu lima enam piras zintak askizatani ha. Kueli lazim urim eruani perel lima bayar lima enam astuzini. Unak kiman jani? Lazim urim lima bayar ingian kiri. Kueli lazim urim grup yang asyik jengwa zamba kueli sama bawa lima enam astuzini. Ewah, lazim urim lima bayar ingian kiri. Namshis kimi mbama bawa, namshis kimi vontua lausa. Samansa monsieur sa, kacau fanya sa. Kami ibu kacau fajin. Muilewa. Comme il a ça. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit.